Kwa jina lema Maulana Ilahi Mola Mweza ulo kweke subuhana maombi yetu sikiza hoja wako wa ungwana ewe Mola tuongoze kwenye hii Ramadhani ya Mannan ya Mannan tuongoze kwenye hii Ramadhani Ahlan wa sahlan wa marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, matumaini kwamba umeshinda katika mchana wa Jumatatu hii ya leo katika njia ya buheri wa afya. Na basi baada ya pilka pilka za mchana kutwa, ni wakati mwingine tunapokaa mkao wa kula na kudirikana ndani ya thamani ya Qur'an kupitia idhaa ya Radio Salam, ambapo msikilizaji ndio tunamwananga hivi sasa hadi mwendo wa saa 10 alasiri. Kwa ya kufanikisha mpango mzima huu wa thamani ya Qur'an si mwingine ila Balala, ili kutuelimisha, kutusomesha, kutufunza kisha katika tafasiri ya Qur'an. Na leo hii msikilizaji tutajifunza majaribio, misukosuko ni kutakaswa kwa uaminifu wa waumini. Majaribio na misukosuko ni kutakaswa kwa uaminifu wa waumini, ndiyo mada ambayo tutakayoisoma katika darsa ya leo. Fali ya tafadhal, Sheikh. Jazakallahu khair, msimamizi wa kipindi Ustadh Umar Abud. Vile vile shukrani ziwafikie wote wasikilizaji wa Radio Salam kuhusu kipindi hichi, pamoja na wanaofuatiliza kipindi hichi kupitia mitandao tofauti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi albarri aljawad, dhul hikmati waljudi walbarakat, alladhi jallat ni'amahu anil ihsai wal-i'dad, khaliq al-lutfi wal-irshad, alhadi ila sabili al-rashad, was-sawab, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa qa'iduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam al-mab'uth liyutammima makarim al-akhlaq huwa as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin tibb al-qulub wa dawa'iha wa 'afiyat al-abdan wa shifa'iha wa nur al-absar wa dhiya'iha, salla 'alayka Allah ya 'alam al-huda wa huwa khatam al-anbiya' wal-mursalin, was-salatu was-salamu 'ala jami' al-anbiya' wal-mursalin salawatu rabbi wa salamuhum 'alayhim ajma'in. Waridha Allahumma an ali bayti rasulillahi at-tahirin at-tayyibin wa ummahatul mu'minat azwajihi at-tahirat wa sahbihi al-awfiya wa kullu man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin radiyallahu anhum wa anna ajma'in amin. Waumini, mabibi na mabwana wasikilizaji kupitia idhaa, radio pamoja na mitandao, inatupasa tumshukuru Mola Muumba mwenye kutakasika, mwenye kutukuka, naye ndiye Mola mkwasi, mweza wa yote, mwingi wa huruma na mwenye kurehemu, naye ndiye msimamizi wa siku ya hukumu, aliyetuamrisha tumtakie na tumuombe salamu na amani zimfikie mtume na mjumbe wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie yeye pamoja na manabii na mitume waliomtangulia. Na vile vile Mwenyezi Mungu awe na radhi ya watu wa nyumba yake pamoja na wakeze pamoja na waumini waliokuwa naye miongoni mwa masahaba, na Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi ila yaumiddin. Tunaangalia walhamdulillah katika fungua fungua hazina ya Qur'an, tunakuta katika mada muhimu ambayo insha Allah
itakuwa ni kichwa cha wadhi huu au kichwa cha kipindi hichi, nayo ni majaribio na misukosuko, ni kutakaswa waumini. Allahu subhanahu wa ta'ala amejaalia majukumu kwa wanadamu kuliko viumbe wote wengine. Aliye na majukumu makubwa mwanadamu ni mhusika mkuu, naye ndiye huyu mwanadamu juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wingi wa kumshukuru kwa hikma alonayo na ambayo amejaalia waumini waitumie, kwa sababu hakuna kipawa kizuri kama hikma. Hikma ni ukamilifu wa elimu. Anakuambia wisdom is the perfect application of knowledge. Ukamilisho wa elimu na utekelezaji kamili wa elimu ndio hikma. Sasa ili tupate ufafanuzi wa hikma hii, tuangalie mada ya leo ambayo inaelezwa na kufunuliwa na surat Al-Ankabut, sura ya 29. Sura hii ya 29 Allahu subhanahu wa ta'ala amejaalia mfululizo wa sura hizi kuanzia sura ya 17 mpaka sura hii inaelezwa kukuzwa kwa imani za wanadamu. Vipi mwanadamu amepitia yote kufikia hapa tulipo ili kukuza nafsi yake mwanadamu? Mwanadamu amekuzwa imani kutokamana na majaribio, na majaribio yenyewe ndio njia ya kuwatakasa na kuwafahamisha. Hata kuna misemo inasema adversity makes people wise. Shida na misukosuko ndio inawata watu wawe na hekima. Sasa miongoni mwa hekima za Mwenyezi Mungu katika kukuza imani za viumbe wake inaelezwa katika sura ya 17 kupitia mpaka hii sura tulionayo, nayo ni sura ya 29. Vile vile kuanzia sura ya 26 mpaka sura hii tulionao, zaidi inaangaza kuhusu mwangaza wa moyo, yani nafsi na imani yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alafu vile vile inaoneshwa matokeo ya majaribio hayo kupitia mamia ya miaka na mamia ya mitume waliopita. Mwenyezi Mungu anatueleza matokeo ya kukuzwa kwao na vipi walifaulu na vipi wale wengine hawakufaulu miongoni mwa wafuasi wao. Vile vile sura hii ya leo inafunga maelezo kuhusu maad. Maad ni alama ya kiyama, au pengine ni kiyama chenyewe, final return, ukamilifu wa kufika kwa Mwenyezi Mungu na kurudi kwake. Alafu vile vile kupitia sura tatu, sura ya 26, sura ya 27, sura ya 28, sura tatu hizi inatuunganisha pamoja na sura zilizotangulia katika mambo ya akhira, katika mambo ya kiyama, katika mambo ya maad. Ni ukumbusho mkubwa sana. Sasa kwa wale waumini wanaokumbuka ndio wako pahali pa kufahamu. Manake Qur'ani inatuambia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, huwezi kufananisha wale wanaojua na wale wasojua, kwa sababu wale wanaojua ni watu wana yaqini, wana uhakika wa kuwa wana safari ya kufika kituo fulani. Lakini yule mtu anayejipeleka pasi na kuzingatia au pasi na hisia zozote, basi mtu huyo hupotea. Sasa sura hii inatuelekeza kuhusu ulingano wa tabia njema, ulingano wa maadili mema, wa kumtambua Mwenyezi Mungu kama vile ilivyoelezwa katika Qur'an. Mungu anapiga mifano practical, mifano ya kufahamisha. Yaani ukitaka kujua
yupi mwenye maadili mema, soma Qur'an. Ukitaka kujua yupi mwenye tabia njema, soma Qur'an. Ukitaka kujua nani atafaulu au wewe utafaulu, soma Qur'an. Kwa hivyo sura Qur'an hii imetueleza kuhusu watu ambao Mwenyezi Mungu ameashiria ni watu wenye kufaulu duniani na akhera. Sasa sisi hapa tuliopo leo, kichwa cha mada ya leo kinasema misukosuko pamoja na matatizo tulionayo katika dunia. Matatizo haya upande mmoja wanadamu ndio wamesababisha kufika kiwango cha taabu au kiwango cha shida nyingi au kiwango cha misukosuko ya kidunia. Mwenyezi Mungu hajatuandikia wala Mwenyezi Mungu hatutaki. Mwenyezi Mungu ametuwekea njia ya kufuata. Na njia ya kufuata Mwenyezi Mungu ametufundisha. Vipi? Katika ile mipango yake kwenye Qur'an. Tusikilize baadhi ya ile mipango yake kwenye Qur'an. Tusikilize baadhi ya mufasirini wanasema nini kuhusu kusukwasukwa kwa watu au majaribio tulionayo, na vipi wanadamu hutakasika, na vipi wanadamu hufaulu, na vipi wanadamu hustawi kimawazo na kiakili. Tunaambiwa Allahu subhanahu wa ta'ala lam yukhlaq almukawinati abathan wala'iban wa batila. Mwenyezi Mungu hakuumba viumbe au maumbile yote abathan pasi na malengo, abathan kiholela, wala'iban au kwa machezo, wa batilan au kwa batil yani kwa upuzi. Mwenyezi Mungu hakuumba hayo. Mwenyezi Mungu ameumba kwa malengo mema. Bal khalaqaha li hikma. Mwenyezi Mungu ameumba kwa hikma kubwa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura hii hikma zake ambazo amezipa katika wanadamu kufahamu malengo makuu ya maumbile. Mwenyezi Mungu pia anatuuliza mfano katika aya hii, aw hasibtum anna khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Mafikiria tumewaomba pasi na malengo, abathan kwa upuzi na ujinga, pasi na malengo na kuwa hamutorudi. Sasa ile aya pale inaposema wa annakum la turja'un, au mafikiria hamutorudi kwa Mungu, yoyote atakiwe kuwa na hisia au na mawazo ya kuwa ana siku ya kumalizikia duniani. Kwa sababu umuhimu wa sura hii ni kukumbusha maadi, ni kukumbusha mwisho wa ulimwengu au mwisho wa mwanadamu mwenyewe. Sasa mwanadamu mwenye kukubali au mwenye kuwa na hisia ya jambo kama hilo, huyo amekamilika kimawazo na amekamilika kielimu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kwa kuwa khalaqaha bil hikma, amewaumba wanadamu na maumbile yote kwa hikma kubwa. Faqaddara an takuna dunya dari ibtila'in wa ikhtiyar, akajalia makazi ya dunia kuwa ni pahali pa majaribio, wa ikhtiyar na kutagua, kwa sababu mwanadamu ana uhuru kiasi wa kuchagua. Mwanadamu hawezi kusema nataka kwenda mwezini au nataka kwenda juani au nataka kwenda kuishi chini ya bahari. Maisha hayachaguliwi hivyo. It does not conclude or does not contrast with anything impossible. Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kiwe mawazo yake ni mazuri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa akili mwanadamu na anataka mwanadamu apime kwa akili malengo yake. Sasa Mwenyezi Mungu ametuambia dunia ameifanya kuwa ni makazi ibtila. Ibtila ni majaribio ya majukumu, wa ikhtiyar na kuchagua kilicho sawa na ambacho si chao, wa antakuna al-akhirah daru hisab, na kwa kuwa hiyo nyumba au makazi baada ya kuondoka duniani iwe ni nyumba ya kuhisabiwa yale wanadamu walotekeleza juu ya ardhi, wajaza na malipo. Kila kitu kinajaza. Waja'ala subhanahu wa ta'ala al-ibtila'u bitaklif, na akajalia katika majaribio haya
kwa kukalifishwa majukumu, kwa kupewa majukumu. Mtu anaambiwa aswali, mtu afunge Ramadhani, mtu afanye hichi na kile. Zile faradhi ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zote, Mwenyezi Mungu amezijalia kwa kuwa ndio majaribio. Wal masulia na majukumu. Wayatawakaf najaha almukallafina ala mada iltizamahu. Na inasimama au inafaulu mafanikio ya wale waliokalifishwa kutokamana na kushikamana na majukumu yao. Bitakalifa sharia, kufuata yale majukumu waliokalifishwa kisharia. Wawalatahum likhaliqihim jalla wa ula, na kufuata uaminifu wao kwa Mola wao muumba alojuu, muumba mtukufu alotakasika. Wa inna ikhtilafa an-nasa fil ikhtiyara wal iltizam, na kwa ikhtilafu za watu katika majukumu walionayo au katika uwezo walionao. Yab'ath bainahum ikhtilafan wa sira'an, inazua ikhtilafu nyingi na vita au misukosuko mengi. Yuaddi ila dhuhur ashkal wa suwar ukhra, inadhihirisha au inafufua au inajenga mambo mengine mbali na majukumu haya. Yani inafika pahali watu wafanya chuki kutokamana na majukumu mazuri waliopewa, sasa ikawa wakosana na wakhtalifiana, kama pia mambo ya dini, si lazima mambo ya dunia. Watu wakhtalifiana mpaka ifike kiwango cha kuwa wao hawawezi kukubali tena ila jambo lake yeye, sio lile jambo lililowekwa. Mapango na nidhamu Mungu aloiweka ni ya wanadamu wote, si yangu mimi peke yangu au wewe au yule, ni kila mwanadamu. Nidhamu ni ile ile, haibadiliki. Kila mwanadamu mwenye mikono miwili, na hakuna mwanadamu mwenye mikono mitatu. Kila mwanadamu mwenye kutembea na maguu mawili, na hakuna mwanadamu ala na maguu manne. Sasa kila mwanadamu ambaye ameumbwa maumbile ya kuwa mwanadamu, basi huyo Mwenyezi Mungu amembebesha majukumu fulani. Na mengi Mwenyezi Mungu ametukua jukumu yeye kutekeleza. Riziki ameitukua ni jukumu lake. Mambo mengi kuhusu mwanadamu, afya zao, usalama wao, mambo mengi. Lakini kuna mambo kwa sababu ya nafsi yake mwanadamu, Mwenyezi Mungu amesisitiza pakubwa sana, ambayo ndio hii suratul Ankabut inaendelea. Na tunaambiwa wayatahammalil anbiya alayhimu salamu jami'an wasalihuna minal mu'minin, na wanabeba dhiki au wanabeba majukumu haya kwa tabu, kwanza ni wale manabii mitume, wasalihuna na watu wema miongoni mwa waumini. Alafu tunaambiwa akbaru qist, katika sehemu kubwa ya matatizo ya dunia yanabebwa na mitume pamoja na manabii. Yani shida walizopata wao, wengi wanadamu hawawezi, wamesubiri na wametekeleza. Na hakuna nabii yoyote alokoselewa katika Qur'ani kwa kuwa amekufuru, au hakuna nabii hata mmoja aloatana na maagizo na majukumu yake katika maisha. Kwa hivyo tunaona hapa jambo lingine, tunaambiwa min mashaqqatil ibtila, kutokamana na mashaka au na matatizo ya majaribio hawa. Wa huwa ma abrazathu ayati suratul Ankabut, na ndio mambo, maneno au maelezo yaloangazwa kwa urefu sana katika suratul Ankabut, fi awaluha, toka mwanzo. Pale Mwenyezi Mungu anaposema katika aya ya kwanza, ahasiban nasu an yutraku an yakulu amanna wahum la yuftanun, yani je, wanadamu wanafikiria ya kuwa wao watasema tumeamini na hawafitiniwi, yani hawajaribiwi au hawasukwisukwi. Walakad fatanna alladhina min qablihim, na Mwenyezi Mungu asema ameshawajaribu na kuwasukasuka wengi kabla yao. Fala ya'lamanna Allah alladhina sadaqu, na Mwenyezi Mungu anataka kujua wale watu waumini wa kweli, wale wa kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na vile vile awajue wale watu ambao ni warongo. Kwa hivyo sura hii
كما أبرزت بعد ذلك شدة معاناة بعض الأنبياء سورهي كما تتقذيونا إما إليزا بأذيا متتريزو ما كنت متومي بأذيا وفقوس سيوتي ولو إليزو قد كسورهي وهم يقومون بواجبهم na wao wana inga au wanasimama kwa kutekeleza wajibu wao fi tabligh risalata rabbihim katika kutekeleza ujumbe wa Mola wao walfaizuna fil ibtila humu thabituna ala walaihim lillahi ta'ala wahda na wale ambao wanafaulu pakubwa katika dunia iwe ni kale au ni dunia hii tulionayo kila mwanadamu mwenye kufaulu ni yule ambaye atasimama msimamo mzuri katika uaminifu wake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wacha Mungu ndiye muumba na Mungu anatarajia kheri. Mungu ndiye anaye tutakia mazuri sana. God is our best wisher. Hakuna ambaye anatutakia mema juu ya yote. Mfano, kuna hadithi ndefu lakini naitoa kwa ufupi sana. Mwanadamu hupata shida duniani. Mwanadamu hupata misukosuko na tabu za aina nyingi sana. Na kuna mifano mizuri mizuri miwili mitatu tutaipata lakini kwanza tuangalie hadithi hii kwa ufupi wake au kwa madhumuni yake. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume awaeleze watu kesho akhera kwanza kutaletwa watu waliopata tabu duniani lakini ilikuwa ni waumini. Umfunga kwa tabu kula kidogo, waswali, na wewe una shida, watekeleza majukumu ya dini, wasoma Qur'ani sana, una tabia njema, umesimama na matatizo ya kila aina. Basi kesho akhera, uchovu wa shida hizi, au uchovu wa matatizo haya, au dhiki za moyo, Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, watu hawa wote waumini waliopata tabu, washikwe, watoswe kidogo, yani wasukumwe kidogo kwenye pepo hata kama dakika mbili alafu warudishwe nje ya pepo. Baada ya kufanywa hivyo, Mwenyezi Mungu atawauliza Mungu kwenda wapi? Asema, tunaingia pahali pazuri sana peponi. Watazungumza na Mungu kabla ya kutiwa peponi. Na watatiwa peponi watasukumwa namna hii. Kuchovwa. Kuchovwa ni kuwekwa kidogo alafu watolewe. Alafu wataulizwa, je, duniani mulipata tabu? Sasa huu uchovu tulionao kwenye dunia wote utamalizika kwa dakika moja peke yake. Kwa sababu ya kutiwa peponi kwa dakika moja. Na wale walostarehe kupita kiasi duniani, wale ambao hawakubeba majukumu yao, wala wamekosa uaminifu, wala hakuweza kusubiria shida, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia motoni kwa dakika moja. Au pengine nukta moja. Alafu wakitolewa wataulizwa na malaika, je, mumpata raha duniani? Watasema loo, hakuna raha yote tuliyoona. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu dunia, mataum qalil, ni starehe ndogo chacha ya mpito kidogo sana. Wacha kupewa miaka 100, Mwenyezi Mungu hata atupe miaka 1000 haitoshi compared, ukifananisha na kesho akhera au ukifananisha na mipango ya Mungu. Hata siku zenyewe zina baraka, hata mali au afya au furaha za watu, siku zenyewe Mungu huzibariki juu ya dunia kwa kila anayekwenda sawa. Yule ambaye anajibebesha majukumu sio yake, yule ambaye anavuka mipaka ya kutekeleza mambo ambayo hayahitajiki, basi mtu huyo wadhalika fil khusranil mubin, yuko katika hasara kubwa sana. Sasa tunaambiwa katika sura hii ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kuangalia vitu viwili. Kwanza kuangalia ibtila, majaribio na misukosuko, ambao ndio mada yetu leo. Pili, kuangalia uaminifu wa wanadamu. Na uaminifu wenyewe wa wanadamu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kuhukumu, naye ni mbora wa kuhukumu. God is the best of judges. Kabla hatujaendelea, tuangalie aya ya kwanza na asbabu nuzul. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu suratul Ankabut, aya ya kwanza ambayo tumeisoma sasa hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
tunaambiwa katika aya ya kwanza alif lam mim ahasiba nasu, je hawa wanadamu waumini tena wote na wasokuwa waumini, ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, je mwafikiria kwa kuwa nyinyi mutaamini an yaqulu amanna museme mmeamini wa hum la yuftanun, alafu musiondwe au musijaribiwe au musisukwesukwe, walaqad fatanna alladhina min qablihim, Mungu anapompenda mtu kumjaribu na kujaribu kwake Mwenyezi Mungu ndio kukutakasa. Matatizo ni sabuni, usichukulie moyoni kabisa jambo linalotoka kwa Mungu, madamu waswali, madamu wafunga, madamu wapata riziki yako, madamu watembea, basi wewe ni kumwomba Mungu afya na furaha. Lakini yale matatizo usiape hisabu, usiaweke moyoni wala akilini. Sasa sababu ya kuteremka aya hii, maelezo yake ni mazuri na tafasiri tofauti zimeleta visa kadhaa, lakini mimi nasoma asbabu nuzul kama ilivyo katika Jami'ul Bayan. Tunaambiwa nazalat fi unasin kanu fi Makkah au kanu bi Makkah qad uqirru bil Islam, walikuwa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amejaalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa amepewa utume na wamemwamini. Fakataba ilayhim ashabu nabii min al-Madina, baadhi ya watu kutoka Madina wakawaandikia barua wakawaambia mmeslimu eh. Baada ya hivyo, innahu la yaqbalu minkum iqrar wala islam, haikubaliwa kwenu baada ya kusilimu kukaa au uislamu pia haukubaliki, hata tuhajiru mpaka mugure mwende Madina, kwa sababu matatizo yatakuwa makubwa mpaka mtakufuru. Kuna watu hawawezi dhiki, ndio Mwenyezi Mungu ataka mji wa waumini, au Mwenyezi Mungu ataka nchi za watu, au Mwenyezi Mungu ataka jamii za wanadamu wawe ni wale ambao wanatekeleza majukumu yao kupata utulivu na amani, kwa sababu bila utulivu na amani hauwezi kushawishi watu kufanya mambo yalo muhimu zaidi. Mungu hapendi misukosuko wala matatizo. Mungu mitihani yake ni mizuri, na tutaona mitihani yake na tutaona aina za ibtila au aina za majaribio Mwenyezi Mungu aloiweka kwenye sura hii mfano na mengine. Mungu ana model, ana brand zake. Ni kama wakati wa misimu, kuna msimu wa baridi, kuna msimu wa moto, kuna kazikazi, kuna kusi, kuna winter, kuna summer, kuna spring, kuna autumn. Sasa ikiwa kuna mambo hayo, basi pia katika ibtila pia kuna aina zake, majaribio mengi. Kila kitu kina majaribio, lakini Mwenyezi Mungu hutusukasuka au kutujaribu ili tuwe katika hali ya kufahamishwa mambo fulani. Kwa mbele ya Mwenyezi Mungu tutakaswa, liuzakikum, Mwenyezi Mungu ili apate kufanya nini? Ili apate kuwatakasa. Ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea majaribio, kwa sababu Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu anatuambia ametuletea mjumbe wa Mwenyezi Mungu, liualima kumul kitaba, awafundishe mwanzo ujuzi wa kusoma na kuijua Qur'ani, alafu liuzakikum, na vile vile awatakase. Kwa hivyo imeletwa pia kututakasa nafsi, kututakasa akili na kututakasa kiwiliwili. Qur'ani yatufundisha kuoga hata kama mara moja kwa siku kama si mara mbili. Qur'ani yatufundisha kutawadha, Qur'ani yatufundisha usafi, Qur'ani yatufundisha nidhamu za usafi, Qur'ani yatufundisha mazingira, Qur'ani yatufundisha kila jema. Ingekuwa hakuna Qur'ani, tusingekuwa hakuna tofauti na wanyama. Ki Qur'ani imekuja kututakasa, tena licha duniani mpaka kesho akhera. Maana Adam kutoka duniani au kuletwa duniani imekuwa ni dhiki kwetu sisi. Sasa kurudi kule mpaka tulipe thamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza. Sasa tuangalie asbabu nuzul, walipoambiwa haikubaliki Uislamu wenu, tena ni watu hawajatumwa na mtume, lakini wao wenyewe tu. Yapendekezo tu watu waambie bwana hamuna Uislamu wa kisawa sawa nyinyi.
wala hamuna sababu ya kukaa huko Kufristan. Ustadh, wajua kuna nchi yetu Afghanistan, na kuna Pakistan, no. na kuna Kufristan. Mm-hmm. Eh, Kufristan. Huku kwetu tuliko ni Kufristan. Sababu wajua nini? Hujui sababu nini? Si, ufisadi ukipita kiasi wa Kufristan. Yani, wajua stan kwa lugha ya Kiuzbek mfano, no. au lugha ya Kipashtun, au hata lugha ya Kiurdu, uh-huh. inamaanisha ni mji wa watu fulani. Mm-hmm. Sasa ukisema ufisadi stan, sinshapata? Sasa hii ni kufri stan tulionayo. Subhanallah. Hatuna sharia. Suratul Ankabuti yatuambia ya kuwa watu wasokuwa na nidhamu ya kutekeleza sharia ni makafiri. La ilaha illa. Kwani waunaje ustadhi matatizo? Kwani ni mangapi sisi leo twalala na machungu kwa sababu kitu fulani hakitekelezwi sawa? Sasa kikukuudhiwe cha mudhi Mungu, kile kinachokukera wewe mwanadamu pia cha mkera Mungu. Ndio Mungu asema wa makafiri. Kabisa, tena inshallah biidhnillahu ta'ala nitarudi hata niisome hizo aya tena. Ni aya 8 mfululizo Mwenyezi Mungu yuwazieleza tena licha hivyo, bali hawa watu hudai kwa wao waislamu hasa. Inshallah tutaingia biidhnillahu ta'ala polepole kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia wa minan nasi, na watu hasa hudai hasa. Hudai nini? Hudai kwa wao waumini, hudai wao waislamu hasa, na wakapiga na mashahada. Wa minan nasi man yakulu amanna billahi, na kuna watu hudai wao waamini Mwenyezi Mungu. Fa idha udhiya fillahi, na anapoudhiwa kidogo. Ja'ala fitnatan nasi ka adhabillah, wala injaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna ma'akum inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin wala ya'lamanna alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Ili Mungu atofautishe awezi kufafanua baina alosawa na alona makosa. Mwanadamu hakasiriki kabla ya kusoma asbabu nuzul hapa ya hawa watu ambao walipelekewa barua. Kuna mwanamke aitwa Rabi'atul Adawiya. Rabi'atul Adawiya ni katika wanawake ambao walikuwa na takwa kubwa zama za matabi'in. Mama yule aliswali miaka 40 mfululizo, na kule kuswali kwake masha Allah, siku moja akaja akamuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe azungumza naye. Mwenyezi Mungu yuamuota azungumza naye ndani ya usingizi. Kazi yake ni kuinuka usiku saa 7 mpaka alfajiri. Basi baada ya miaka 40, nao ni miaka mingi kwa mtu kujibidisha, Mwenyezi Mungu akamlipa kwa kuzungumza naye ndani ya usingizi. Akamwambia madha ta'murin, waomba nini wewe? Ya Rabi'atul Adawi, e mja wangu, ya Amatullah, e mja wangu mwema. Akamwambia, badili ya kueleza mambo yake, amwambia ya Allah, ninavundika mkono, nataka mkono wangu uwe sawa sawa. Amwambia Mungu akamwambia hilo jambo dogo hata usitaje kabisa. Leti yalo muhimu. Wewe enda zungumza na Mungu, mwambie nina homa. Kwani Mungu hajui? Amwambia ninaumia mkono. Amwambia hayo mambo madogo. Watu leo waomba mambo madogo, mtu badili ya kuomba mambo makubwa. Angalia Jawami'ul Kalim, maelezo ya maneno kidogo yaliyo na maana nyingi kwenye Qur'ani. Mfano mtu anaposema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina, umeomba kila kitu. Kila kitu kimetajwa ndani ya dua hiyo, na ni Mungu ametufundisha. Au ile dua bwana mtume aliyokuwa akipenda kiisoma sana kwenye swala, au baada ya swala akisema Allahumma rzuqni al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah, Mwenyezi Mungu kwanza nisamehe, alafu niruzuku afia njema duniani na akhera. Akaulizwa, ya Rasulullah, limadha hadha dua? Kwa nini? Akasema kila jambo la dua hii iko ndani. Wataka afya, wataka furaha, wataka mali, wataka pepo, wataka radhi za Mungu. Kila unachotaka wewe nuilia tu, lakini sema maneno haya: Allahumma rzuqni al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah. Kwa hivyo Rabi'atul Adawiya akamwambia Mwenyezi Mungu, sitaki chochote. Kwa vipi? Asema siogopi moto, wala sina haja ya kuingia peponi. Ni kitu gani wakitaka ikiwa mambo mawili hayo ambao ni matamanio ya wanadamu wengi? Akamwambia, ya Allah, nataka radhi zako basi, yatosha. Nikipata radhi zako yashinda pepo. Akamwambia, wewe mwerevu kweli kweli, umetagua lililo bora katika maisha, radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa tukiangalia asbabu nuzul hapa katika suratul Ankabut aya ya kwanza, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Wanadamu wanafikiria watasema kwa msemo pekee ya kuwa wameamini alafu wasisukwesukwe. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Alafu Mwenyezi Mungu anasema am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Hawa watu wa Maka walivyoambiwa kwa kuwa kumeteremka maneno na yanakusudia nyinyi, fakharaju amidina ila almadina, wakatoka kurudi kuelekea Madina kutoka kwao Maka. Fihim hadhihi al-aya, ndio sababu ikateremka aya hii, kwa kuwa nyinyi kweli mwapigwa na kwa nyinyi kweli mmesikiza maneno mazuri ya kutaka kugu, lakini huko kupigwa kwenu ni mtihani, msiogope. Wakutibu ilayhim an qad nazalat fikum al-aya kadha wa kadha, wakaandikiwa barua kupelekewa Maka, wakaambiwa bwana nyinyi ni mashujaa na nyinyi ni wauni wa kweli. Alu nakhruj, wakasema sasa ndio tutotoka wazi wazi, hatuogopi tena. Fa in atba'na ahadan qatalna, yoyote atakayetufuata sasa mara ya pili tutauana nao. Fa atba'ahumul mushrikuna faqataluhum, wakafuatwa na wale mushrikina wakubwa wa Maka. Fa minhum man qutila wa minhum man naja, na kuna baadhi yao waliuawa, na walipouawa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale walofaulu wengine ambao hawakuwahi kuuawa, Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine akawaambia, thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu, kisha wale ambao waligura baada ya kufitiniwa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nao. Tuangalie kidogo asbabu nuzuli ya pili. Vile vile tunaambiwa mmoja katika wakazi wa Sayyidina Umar, jina lake aitwa Mahja, Maula Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, kana awwal qatilun min al-muslimina, alikuwa ni mtu wa kwanza katika muhajirina waliouawa miongoni mwa Waislamu yauma Badrin, ramahu Amro ibn al-Hadrami bisahmin. Mmoja jina lake anaitwa Amro ibn al-Hadrami alimpiga mshale akamua, faqatalahu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume akasema kuhusu huyu kijana Mahja, akasema sayyidu shuhada Mahja, huyu kijana ni bwana wa mashahidi wote mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa awwalu man yud'a ila babil janna min hadhihi al-umma yawm al-qiyama, na huyu juu ya kuwa amesubiri na akauawa bado ni mchanga, basi huyu ni mtu wa kwanza kusimama kwenye mlango wa pepo kuingia peponi, mtu wa kwanza kabisa. Na alikuwa ni mtumwa tu, mtu wa kawaida, tena kijana mdogo, miaka 16-17. Kwa hivyo bwana mtume asema awwal man yud'a ila babil janna min hadhihi al-umma huwa Mahja, fajaza'a alayhi abawahu wa mra'atahu. Basi vile vile Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa kuwa malipo pia yanalipwa kwa mkubwa na mdogo, hata babake vile vile na mke wake wakapata thawabu hizo. Fa anzala Allahu ta'ala fihim hadhihi al-aya wa akhbara annahu la budda lahum min al-bala wal mashaqqa fi dhati Allah, Mwenyezi Mungu akawaeleza wale wazee wake au mkewe kwa kuwa lazima kwenye dunia unapotaka jambo jema kama jambo la dini au jambo la imani lazima usukwesukwe. Alafu vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura hii aina za ibtila, aina za majaribio na aina za kufaulu na aina za waumini. Insha Allah tutapumua kidogo, alafu insha Allah tutaendelea kuangalia ni sifa gani wanazo wale watu wanaosubiria. Maanake subira yenyewe yashuhudia watu. Neno subira limeandikwa mara nyingi, zaidi ya mara 100 kwenye Qur'ani, lakini sifa ya subira ni Mungu yuwapenda, inna Allaha yuhibbu sabirin. Sasa vipi tusubiri na tumejiletea matatizo? Suratul Ankabut itatupa ufafanuzi inshallah. Tupumue kidogo, alafu tutaendelea katika sehemu ya pili ya kipindi hiki inshallah. Wajazakum Allahu khaira. Kumba ya jalali mola wetu subuhana, swala zote tuzisali za faradhi na za sunna, dua zetu
تتقبلي امين ربي امين ايم لتون قوتي رمضان يا منان يا منان يا منان إلهي تبي يقيني خشوع إلهي خلاصي توي بتمتهاني مزيت يا ومبسي iwe dawa Ramadhani katika zetu nafusi ewe Mola tuongoze kwenye hii Ramadhani ya Mannan ya Mannan ya Mannan ya Mannan tuongoze kwenye hii Ramadhani ya Mannan ya Mannan ya Mannan tuongoze Rabbi tupe utulivu katika ibada zetu tuondolee uvivu tusirudi nyuma katu twakuomba tupe nguvu litimie lengo letu ewe Mola tuongoze kwenye hii Ramadhani ya Mannan ya Mannan ya Mannan Buna mamili buna, buna, buna. Unga wedola buna, buna, buna. Unga wedehazi buna, eh? Buna, buna, eh? Chitui Flamils inakuletea buna mamili promotion. Una nafasi ya kuwa milionea kila wiki. Mshindi wa tuk-tuk, boda-boda. Fridge, 43-inch smart TV, instant cash, na airtime. Jahazi, fungua pakiti. Tuma kodi iliondani kwa 20770 uweze kuvuna mamili na zawadi nyinginezo. Unga wa dola na jahazi. Bidhaa bora kutoka Kitui Flamings. Maelezo na masharti kuzingatiwa. BCLB number 002596. Kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha nchini Kenya na vilio vya Wakenya kuhusu ugumu wa maisha, Iowa Foods imesikia kilio chako. Sasa Iowa Foods, watengenezaji wa KT Tomato Paste, wanakuletea Lazane Tomato Paste. Lazane Tomato Paste imetengenezwa kwa tomato halisi, kiwango kilichobora, tena kwa bei nafuu. Kiwango kilichobora, tena kwa bei nafuu. Lazane katika pakiti ndogo kwa ajili ya kumwezesha kila mmoja kupata uhondo baada ya chakula kwa bei nafuu. Lazane Tomato Paste inapatikana katika maduka yote vijijini na mjini. Iowa Foods inajali maslahi ya wote. Unasikiliza Radio Salam 97 Mombasa. Je, una shida na miwani yako au shida yoyote ya macho? Habari njema kwako. Kutokana na ombi la watu wengi, sasa wafadhili wakishirikiana na Perfect Optics wanapeana ofa ya Ramadhan. Na wameongeza muda wa kukuhudumikia wewe katika mwezi huu wote wa Ramadhan. Madaktari hawa wa macho wanapeana designer frames bila ya malipo. Wagonjwa wanahitajika kununua lens peke yake. Na zinapatikana kwa bei ya nafuu. Lenses zinazosaidia kwa jua ni shilingi 2000 na lenses za kusomea na kuona mbali ni shilingi 3000 peke yake. Kumbuka, Perfect Optics wanakufanyia ukaguzi wa macho na kompyuta bila ya malipo. Perfect Optics wanapatikana Mombasa mkabala na Central Police Station na pia Mtwapa mkabala na Stage ya Dutch Waters. Na Mpeketoni mkabala na Cooperative Bank. Njooni kwa wingi, friends bila ya malipo. Habari njema kwa wapenzi wa biskuti, keki, lawa lawa, pipi au peremende.
Duka la Beautify Company Limited wanakutangazia kwamba bidhaa za Toto Finger Biscuits, Tuck and Tush Wafer, Faster Chocolate, Toto Crisp na Toto Bar Cake zinapatikana katika maduka mbalimbali yaliyo karibu nawe. Ewe mwanabiashara, furahisha wateja wako kwa bidhaa zetu hizi, na kwako wewe mzazi, hujaachwa nyuma. Mwanao akililia biskuti na keki au peremende, basi wahi chap chap bidhaa hizi kutoka katika duka lolote lililo karibu nawe. Ama pia unaweza kufika katika duka letu la wholesale hapa Mwembe Kuku mjini Mombasa, hapa opposite Fire Station. Kumbuka bidhaa hizi ni zenye ubora wa hali ya juu na salama kwa afya ya mwanao na mteja wako pale dukani. Haya basi, fika leo. Kwa maelezo zaidi au kupata bidhaa hizi kwa wholesale au pia kwa ajili ya watoto na familia yako, tupigie simu kwa nambari 0738-999990. Beautify Company Limited, kwa bidhaa super. Vuna Mamili na Kitui Flamils. Usikose kutegea kipindi Kauli Yako kuanzia 12 asubuhi hadi saa 4 na kile cha Farashani kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana, ili upate kujua jinsi gani unaweza kushiriki na kujiwekea nafasi ya kushinda zawadi kochokocho kutoka Kitui Flamils kwa kutumia unga wa dola pamoja na ule wa jahazi. Tegea idhaa ya Radio Salam katika kipindi Kauli Yako na kile cha Farashani, ambapo utaelezwa jinsi gani unaweza kushiriki na uwe mshindi wa wiki shilingi milioni moja, au uweze kuwa mshindi wa tuktuk, fridge, bodaboda, cake mixer, TV au airtime kila siku kutoka Kitui Flour Mills kupitia kwa kutumia unga wa dola na wa jahazi. Radio Salam inakuangazia. Awamu ni ya pili, thamani ya Qur'an, kipindi hewani, bado ukiwa nami Omar Abud naye fadhilatu Sheikh Khalid Balala, ambapo msikilizaji, bado tunasoma majaribio na misukosuko ni kutakaswa kwa waumini wa kutakaswa kwa uaminifu wa waumini. Majaribio na misukosuko ni kutakaswa kwa uaminifu wa waumini. Faliatafadhal Sheikh. Jazakallahu khairan, msimamizi wa kipindi Ustadh Umar, na vile vile wasikilizaji wote kupitia Radio Salam na kupitia kwenye mitandao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minin, wa ashhadu anna sayyidana wa qa'iduna wa qurrata a'yunina wa qudwatina sayyidina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam huwa khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin salawatu rabbi wa salamuhum alayhim ajma'in. Wa amini watukufu, tunazidi kumshukuru Mola aliyetakasika na aliyetukuka, naye ndiye mkwasi, msimamizi wa siku ya hukumu, mbora wa viu, mbora wa kuumba. Allahu subhanahu wa ta'ala ametuteremshia Qur'ani kuwa ni uongofu, na ametuamrisha kumtakia na kumswalia na kumtumia mjumbe na mtume wake wa mwisho Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimfikie. Na vile vile Mwenyezi Mungu afikishe salamu na amani kwa mitume na manabii wote waliotangulia. Tunaangalia kwa daraja mbili au kwa sehemu mbili ya hii sehemu ya pili ya kipindi kuhusu ibtila almu'minin. Kwa nini waumini wanajaribiwa? Na kwa nini wasokuwa waumini, mtu hujiuliza, mbona fulani haamini Mungu lakini yuko hivi? Kuna tofauti kubwa bana anaijua na asiyejua. Kuna tofauti kubwa bana baina ya kufaulu na kuharibikiwa. Mambo mengi ya kidunia ni sisi mikono yetu ndio yameharibu, hasa mambo ya malisho na mambo ya mahitajio ya dunia. Sababu Mwenyezi Mungu ametuambia, mkijiuliza kitu gani kimeharibu maisha yetu, Mwenyezi Mungu ametujibu kwenye Qur'ani aya zaidi ya mara mbili tatu, anasema bima kasabat aidiakum, mmeharibu kwa mikono yenu nyinyi wenye mwataka. Mwenyezi Mungu hakuna kitu ametupa hivi leo. Mfano, kuna Waislamu wana elimu nyingi, lakini ni Waislamu wangapi wajenga taasisi za Kiislamu kusomesha watu wengine? Tena sikwambii wasokuwa Waislamu, waangalie wale Waislamu wenzao wangapi. Tuna mauniversity mangapi? Tuna vyuo vikuu vingapi duniani?
vya bure ambao utaweza, ikiwa tuna mambo ambayo hayaambatani na usalama wa wanadamu, basi hakuna kitu chenye usalama na mzuri kama elimu. Tuna taasisi ngapi za kifedha, mabenki mangapi ya Kiislamu duniani? Benki zote za Kiislamu, benki za kisiasa, haziambatani na dini wala umuhimu wala manufaa ya wanadamu, hakuna. Sasa Qur'ani hailaumiki wala Mwenyezi Mungu halaumiki, na ndia za kufaulu ni kujua maelezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuambiwa ibtila almu'minin, kujaribiwa kwa tutapata mifano mizuri kidogo tupate kufahamu. Kwa sababu njia fupi, mtu anapofunga Ramadhani ni kipindi au ni wakati au ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu hakatai dua. Na tunapoomba tusiombe kufanikiwa afya peke yake au mali, lakini lazima tuombe kufanikiwa mambo mawili: mwanzo elimu, alafu tupate radhi za Mola duniani na akhera. Mambo mawili haya ni makubwa sana na ni muhimu sana, na wale waliopita, waliotangulia, waloteremshiwa sura hizi au aya hizi kwa sababu ya sisi tufaulu na tujue, lau wangekuwa hai na sisi wangetulaumu sisi, maana wao tabu washaipata wao, kwa nini na sisi tupate tabu? Haiwezekani. Sasa hii ibtila, tuajaribiwa na tuangaliwa tupate kufaulu. Lakini kutakaswa kwetu ni kutakaswa imani zetu. Ni kama unapotakasa mkono au unapoosha mkono kwa sabuni au unaosha nguo kwa sabuni. Sasa ule moyo aujua Mungu vipi wa utakasa? Sababu Mungu yahulu baina almar'i wa khalq wa qalbi. Mwenyezi Mungu huviringa na kugeuza geuza ule moyo, ile nafsi ya mwanadamu Mungu huigeuza mpaka iwe imenyoka katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu yuaitaka. Ndio Mungu anatuambia katika suratul Bayyina, radhiyallahu anhum wa radhu an. Mwenyezi Mungu yuko radhi nao na wao wako radhi na Mwenyezi Mungu. Ukifika kiwango hicho, unapokuwa na nafsi mutmainna, basi umeshafika. Na yote inatokamana na ibtila. Lakini matatizo mengi si ibtila, ni mambo ambayo sisi tuayataka. Tumefika kiwango ya hali yetu sisi tuayataka. Tungeishi vizuri, licha kwa amani na utulivu, tungeishi kwa kheri nyingi. Elimu zingekuwa bure, watu wangekuwa wana mishahara wasokuwa na kazi mfano, wajane, mayatima, tungekuwa na mifuko ya zaka. Leo matatizo mengi, pesa zinazotumiwa na Waislamu kwa kila dakika moja, nchi za Kiislamu au serikali wanaojiita Waislamu, kila dakika moja ni dola trillion moja. $1 trillion per minute. Astaghfirullah, pole. Ni 2 million dola per minute. Sasa hizo kizipiga kwa siku ndio zitaingia kwenye billion. $2 million kwa kila dakika. $2 million kwa kila dakika, nchi za Kiislamu. Na silaha ni zile zinanunuliwa na zitakazokuja zishalipiwa, na silaha ambazo hivi sasa zatumiwa. Silaha hizo ni $2 million. Mbali pesa za siasa, mbali pesa za kushindana, mbali pesa za mapropaganda. Kuna TV zaidi ya 1000 duniani. Zaidi ya TV 900 zote ni propaganda, ni ulimi wa hili jisanamu kubwa linaloitwa serikali, kudanganyana tu. Yani hata vyombo vya elimu vyatumika vibaya, hakuna manufaa. Sasa hizo ndio ibtila. Kwanza tuangalie asbabu nuzul kwa mtume mwenyewe. Sura hii kamili Al-Ankabut imeteremka na bwana mtume yuko Maka, ile miaka 7 ambayo Waislamu wachapwa ile mbaya, au ile miaka 5 ya kwanza Waislamu wateswa. Sasa tayari mambo ya kukatwa masikio na kukatwa ulimi na kuangikwa juu ya misalaba na kuuawa na watu kupigwa vyuma na kupigwa magongo, mateso kila aina. Sasa hapo ndio hii sura ikateremka. Ilipofika wakati huo, tunaambiwa inna fawatih suratul ankabut, yani ufunuzi wa aya za kwanza za suratul ankabut, nazalat ala nabii sallallahu alayhi wasallam, zimeteremka kwa bwana mtume alipokuwa Waislamu wateswa mbaya mbaya, kabla ya kugura kwenda Abisinia, kabla alhijratul ula,
kabla ya hijra ya kwanza kwenda Abisinia, kuja Afrika, Ethiopia. Alafu kuna alhijra thania, pia ni Ethiopia. Alafu kuna alhijra thalitha, ndio Madina. Sasa wale watu ambao kutakuwa ni kikosi cha kwanza, wanaume na wanawake, waliokwenda Maka hapa ilikuwa waliokwenda Ethiopia ambao ni Abisinia, basi hii sura kabla ya wao kuondoka ndio hii sura iliteremka. Sasa tunaambiwa nazalat ala nabii sallallahu alayhi wasallam tathbitan lisahaba radhiyallahu anhu, ili kuwathibitisha wale wachache walioamini 100, 200, 300 hapo na wale walioteswa mbali, wale hisabu yao hatujui ilikuwa ni wengi nao pia, lakini wale walokwenda kwa bwana mtume akombea Rasulullah, ishtadda aladhab, yani tusukwa tumechoka. Sasa hii ni moja katika njia ya ibtila. Hii ndio, haya ndio majaribio waliojaribiwa wale. Sisi hatuwezi kweli, mna watu wateswa leo, lakini bima kasabat aidiako, mtu akiteswa sababu ya ugaidi ataka. Hawa wote wanatufanyia mbinu za kututisha. Waislamu is a peace loving society, lakini zote ni hizi nidhamu za kidunia. Hata Saidina Kenya ni washenzi, hawa wote wametuletea hii kuja kututisha. Lakini mambo ya kutishwa zamani sio leo. Because we don't contribute positively, ni kwa sababu sisi wenyewe hatuchangii mambo kisawasawa, ndio sasa tukawa madhaifu. Lakini tunaambiwa aya hizi zimeteremka wakati Waislamu wateswa, watu wawekwa msalabani uchi, mtu aletewa mamake uchi awekwa msalabani, aambiwa angalia, kama Sayyiduna Ammar ibn Yasir alioneshwa mamake na babake uchi, akaambiwa angalia, sema sitaki, basi kufuru na Muhammad, asema niko tayari kukufuru. Akakufuru kwa maneno, si kwa imani, kwa maneno. Hata Mungu akateremsha aya kwenye Qur'ani kwa sababu ya msimamo wake, akarudi kulia, kwa nini amesema Muhammad ni mwenda wazimu, kwa nini Muhammad si mtume, kwa nini Muhammad ni mrongo. Akalia kilio kikubwa sana, Mungu akamsaidia. Ulikuwa ni wakati huo, na huyo Sumeya pamoja na babake Ammar ambaye ni Yasir walichinjwa, walikatwa kama mshakiki. Sasa tunaambiwa tathbitan lisahaba, ili Waislamu wapewe moyo, Mwenyezi Mungu yuwadhamini au yuwapa ahadi ya kuwa hamtopata tabu baada ya leo. Indama kanu yataaradhuna li ashaddi anwa'i aladha min almushrikina, wakija wakipata kila aina ya maudhiko, kila aina ya adhabu kutoka kwa wakubwa wa mushrikina wa Makka, fi Makka almukarrama, hatta kana ba'dhuhum yati ila an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam yashku ilayhi, hatta wengine wakenda kuombea Rasulullah, sasa nshachoka mabili ba, uniruhusu mpigane au uniruhusu nikimbie nende nchi nyingine, siwezi kukaa tena kwenye adhabu hii. Watu walivyopata tabu kweli, wameteswa sana. Lakini sikiliza maelezo ya bwana mtume alivyowaeleza, hatta kana ba'dhum yati ila an-nabiyyi sallallahu alayhi wasallam yashku ilayhi ma yulqa min al-mushrikina ashadda al-adhab, wakipata tabu kubwa kubwa. Sasa hadithi au riwaya ambayo tuaisikia sasa, an Khabbab ibn al-Arat, huyu ni mmoja katika vijana waliosilimu, alikuwa ni mtumwa katika Bani Makhzum, alikuwa hodari wa kutengeza mapanga. Sasa yeye aliteswa, yeye na Bilal walikuwa wawekewa mayo makubwa kwenye kifua saa saba ya mchana, jua moto. Huyu ni mmoja wao, Khabbab pamoja na Bilal, alikuwa ni mkubwa wa mwili, lakini huwezi adhabu kama hii. Hata ndovu hawezi kukaa kwenye jua saa saba ya mchana, awekewe jua, awekewe jiwe kilo 400, kilo 300. Huyu akafanywa hivyo maskini, alichomwa na ule moto uliokuwa ukichoma. Yeye alikuwa akitengeza mapanga, vile vyuma alokuwa akitengezea, basi vyuma vile vilikuwa vikitiwa kwenye moto alafu akichomwa. Kwenye mwili ana karibu alama 60 za kuchomwa na moto kwa vyuma, mateso aliyoyaona bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunaambiwa an Khabbab ibn al-Arat, huyu Khabbab alitoa au hikaya hii au maelezo haya, qala shakauna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumekwenda kushtaki kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa mutawassidun bardatan lahu fi dhilli al-Kaaba, alikuwa mmoja katika kona za msikiti wa Makka, alikuwa amekaa peke yake
Kulna lahu, tukenda kwake tukamwambia, ala tastansir lana, ala tad'u Allah lana, huwezi kutuombea Mwenyezi Mungu, tukanusurika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akawaangalia, akamwambia mna taabu gani? Anambia Rasulullah, si wao na taabu tunazopata. Akamwambia, Bwana Mtume akawaambia pamoja, qala ar-rajulu fi man qablakum, watu walokuwa kabla yenu nyinyi, yahfuru lahu fil ardh, wakitimbiwa shimo, wakitiwa kiwiliwili mpaka kwenye kifua, fayaj'al fihi fayaji'u bil munshar, alafu yule mtu alomzika mpaka karibu na mabega au juu ya kifua, akija akitukua msumeno, fayudha ala rasihi, alafu akiwekewa juu ya kichwa, fayashuku bil ithnain, akikatwa mara mbili. Adhabu kama hii imefanywa na Firauni, adhabu kama hii imefanywa na Namrud, adhabu kama hii imefanywa na wale waliopata tabu katika ashabul ukhdud, watu kadha wa kadha, mubtalina minal mu'minin, adhabu. Sasa Bwana Mtume waeleza, nyinyi mwapata tabu, hamjapata tabu, watu wapata tabu zaidi yenu. Kweli mwauawa kidogo sihaba, hata leo sisi alhamdulillah sihaba, fitna ni kubwa, lakini sihaba, Mwenyezi Mungu atunusuru na Mungu atuhifadhi. Lakini malengo ya hawa makhabithi, malengo ya hawa wajinga ni mbaya. Na Qur'ani suratul Ankabut ya shuhudia, ni vile sisi hatujui mbinu za kuwawekea na kuwaeleza, lakini what is being done for the Muslim body is serious and dangerous. Kwa sababu lau kizazi hichi kitapungua imani, Mwenyezi Mungu ataleta wengine. Haitupasi tuwe na imani dhaifu. Sasa ndio Bwana Mtume anatueleza, kushapita watu wengi kabla yetu sisi, na awaeleza wale walokuwa na yeye, kushapita watu wengi. Mtu huzikwa kiwiliwili mpaka karibu na shingo, alafu kukaletwa msumeno, akakatwa kichwa mara mbili, kichwa kikagawanywa mara mbili. Kuna adhabu zaidi ya hiyo? Wama yasudduhu dhalika an dini, na wote kabla ya kukatwa kichwa kwa msumeno husema, hatubadiliki hata mkatutinda, hata mkatukata kwa msumeno hatubadiliki. Na kuna watu mpaka leo waadhibu watu kwa kuwakata na msumeno wako. Kuna nchi kadhaa za kidikteta wafanya mambo haya. Kuna watu hawajali. Kweli zama za Mtume na kabla ya Mtume ni zama za jahilia, huwezi kuwalaumu, lakini baada ya Qur'ani kuja kumestaarabika wanadamu. Kuadhibu wanadamu ni hatari, tena hatari kubwa. Mtu mmoja peke yake akiinua mkono huwa ni hatari kwa nchi nzima. Mwenyezi Mungu atuambia, wasamaa dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-'aziz al-hamid. Hiyo aya imeteremshiwa wafuasi wa Kikristo zama za baada ya Isa ibn Maryama, ardhi ya Yemen, walipokuwa watu wabadilisha dini kutoka kwa Uyahudi waingia kwenye Ukristo, minal muwahidin. Mwenyezi Mungu hapa amesema yu'minuna billahi al-'aziz, wa muamini yeye Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu sukarka hii suratul buruj, Mwenyezi Mungu ashuhudia watu walikuwa kitiwa kwenye handaki la moto, wamewata dini ya Uyahudi waingia kwenye Ukristo. Of course sinia wakati wa Musa ilikuwa ni tauhid, na wakati wa Isa ibn Maryam pia ilikuwa ni tauhid, lakini walivuatana na haya wakenda wakaamini mtume aliyokuja baada yake, Uislamu hautaki adhabu zile. Yani mtu leo ati atoke kwenye dini ni kama ule mkataba wa sulhul Hudaybia, wanaambiwa Muislamu akisilimu basi ataregeshwa Maka akauawe, na yoyote miongoni mwao akija akisilimu huku kwao aregeshwe Maka, na yule ambaye atartadi haregeshwi kwao. Yani mkataba wa kipuzi. Yani wewe nikupe mtu wangu umue, na mtu wako wewe usiuawe. Maneno gani haya? Na ilitendeka, na Bwana Mtume akasubiri. Sasa hii ibtila, sababu ya suratul buruj, wanaume na wanawake, wakubwa na wadogo, watu wakirushwa kwenye handaki la moto. Mtu yuamalizika kabisa. Tena hufungwa mikono nyuma na miguu, akarushwa kwenye handaki la moto. Hiyo ndio katika ibtila Bwana Mtume
na miongoni mwa adhabu alizotueleza katika hadithi hii anasema wayumshit bi amshit alhadid, na vile vile msumeno ulikuwa ni msumeno wa chuma, ma duna lahmahu min azmihi au asab, mpaka akatwe mishipa ya kitwa au katwe ubongo ubalizwe mara mbili, wama yasudduhu dhalika an dini, na walikuwa hawabadiliki. Wallahu liutimma hadha al-amr, alafu akaapa bwana mtume akawaambia wallahi na waapia Mwenyezi Mungu, la yutimanna hadha al-amr, Mwenyezi Mungu ataitimiza au kuikamilisha au kuinusuru dini hii au amri hii ya Qur'ani, hata yasira rakibu min Sanaa ila Hadramut, yani mpaka watu watatembea, mwanamke au mwanamume atakuwa akisafiri pasi na kuogopa chochote, la yakhafu illa Allah au dhib ala ghanami, au hata kuogopea mtu, kuogopea mbuzi wake asiliwe na mbweha au asiliwe na fisi, yani amani itakuja. Walakinnakum tastajilun, muna haraka. Mwanadamu ana haraka, ataka nusra ya haraka. Sisi tungejitweka ki mipango, watu wangekuwa na mabenki, wangekuwa na vyuo vikuu, wangekuwa na taasisi zao. Haya mambo ya kidunia, mahitaji yetu, these are worldly requirements Mungu ametupa. Kuna matajiri wangapi wa Kiislamu? Kuna wasomi wangapi wa Kiislamu? Lakini kwa nini hatuna maximum sisi? Na Uislamu alhamdulillah unazidi wafuasi. Kwa nini sisi mtu aangalie pahali bado tuko nyuma kimaendeleo? Haya naozungumza ni imani. Haya ni mambo makubwa zaidi. These are greater responsibilities. Lakini tukija tukiangalia mambo ya dunia sisi wenyewe hatujakamilisha. Tunaambiwa atamizu baina al-khabithi wa tayyib. Vile vile miongoni mwa kusukwa ni kuhakikishwa baina ya mtu mbaya na aliye mwema. Walibtilau sunna kadima min sunanillah. Na tunaambiwa vile vile ni majaribio ya watu wa kale, ni majaribio ya zamani sana kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya watu waumini kujaribiwa. Ala jamii nnas, kwa watu wote waliopita. Walihadha kala ta'ala bi uslubi takriri wa ta'akid, walakad fatanna alladhina min kablihim, ya kuwa Mwenyezi Mungu amewajaribu wale walopita kabla yetu. Fala ya'lamanna Allah alladhina sadaku wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana njia za kujaribu. Waweza kujaribiwa kwa dini yako, aiza mtu akaja akakwambia bwana wewe waijua Al-Qaida au waijua Al-Shababu, yaingia wapi mimi na Al-Shababu? Lakini katika mitihani ya washenzi hao ni mtihani, haituhusu mambo ya Al-Shababu. Mtu Al-Shababu akifanya ushenzi amfanya yeye. Hakuna mtu Muislamu alomtuma, hakuna Qur'ani alomtuma, na wanapangiwa na watu wasokuwa Waislamu. Au mtu akwambia bwana unajua hapa pantokea kitu fulani, Muislamu anauawa. Sasa wafurahia? Mi hata akiuawa wasokuwa Muislamu sifurahi. Au akidhikika mtu ambaye si Muislamu pia hainifurahishi. Utatuambia mambo ambayo ya makosa. Mwenyezi Mungu hafurahi. Muislamu ni mtu amekomaa kiakili. Hafurahi jambo baya bali yafurahia jambo jema. Ha, sasa hebu tuangalie kubadilisha msimamo au kubadilisha imani ni kubadilika mtu kuingia kwenye hasara. Kabla ya tujaangalia aya zenyewe vipi zadondolewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani katika suratul Ankabut aya ya 8, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumemtuma kwa kumuhusia na kumsisitiza mwanadamu biwalidayhi kwa wazee wake wawili, husna wawafanyie wema. Wa injahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Hii ni aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu ameiteremsha, na ilipoteremshwa hii aya ya 8 tukiangalia asbabu nuzul katika aya hii tutakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa aya hii ndio aya ya kutufunza sote sisi. Moja katika mitihani tulionayo ni radhi za wazee au mtu alio karibu na wewe au mtu unayemthamini au mtu unayempenda, pia waweza kuwa na ibtila. Tuangalie ibtila hii imetoka wapi, mwanzo wake, asbabu nuzul. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, Mungu amemsisitiza mwanadamu yoyote kupenda wazee wake na kuwaheshimu wote wawili pamoja. Wa injahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma,
lakini wakikulazimisha au wakikupiga vita umshirikishe Mwenyezi Mungu au kumkataa Mwenyezi Mungu, basi Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kuwa haiwezekani, usikubali. Kwa sababu wewe na wao utakuja kwa Mungu, mtakuja kuhukumiwa, usikubali. Wala kad ruwiya fi sabab nuzulu hadhihi al-aya an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu annahu nazalat fihi ayatun min al-Qur'an, zimeteremka kwa sababu yake Sa'd ibn Abi Waqqas. Na kuna mwingine pia aitwa Sa'd ibn Malik, pia imeteremka maneno aliyosema Sa'd ibn Malik na maneno aliyosema Sa'd ibn Abi Waqqas. Hawa watu wawili walikuwa na mama zao wakiwapenda, wakiwaheshimu kabisa, lakini waliposilimu mama zao walikataa kula, mama zao walikataa kunywa, mama zao walikuwa wakiwatesa na kiwafukuza. Siku moja akaombwa huyu Sa'd ibn Abi Waqqas, siku ambayo aya hii itateremka, alimuita Sa'd ibn Abi Waqqas mamake. Halafat ummu Sa'd alla tukallimahu abadan hatta yakfuru bidini Muhammad sallallahu alayhi, mpaka akufuru na dini hii aiwate. Wala taakul wala tashrab wala hali wala hanwi. Qalat za'amat anna Allah wassaka biwalidayki wa ana ummak. Tena alivyo hana akili mama huyo, amwambia si Mungu ankwambia unipende na uniheshimu na unisikilize, vipi leo anikatalia maombi yangu? Angalia mama alivyo mjanja huyo. Wana amurak bihadha, na mimi nakwambia tafadhali nisikilize, watana na huyu mwenda wazimu Muhammad, watana na dini ya kipuzi hii. Qala famakathat thalatha hatta ghushiya alaiha min aljuhud, na ni kweli akakaa siku tatu hajakula wala hajakunwa mpaka akazimia. Faqama ibnun laha, kuna mtoto mwingine yuqalu lahu Umara, ndugu yake Sa'd ibn Abi Waqqas, akaja pale. Fasakaha, akampa maji kwa nguvu akanwa. Faja'alat tad'u ala Sa'd, akamwambia nenda ukaniletee Sa'd, mwambie mimi niko katika hali ya kukata moyo, kukata roho, mimi nafa sasa. Fa anzala Allahu azza wa jalla fil Qur'an hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kumwelekeza Sa'd ibn Abi Waqqas. Mtume akaenda akamwambia, bwana kumeteremka aya na mamako yakuita. Wazadat riwayatu thania anna Sa'd qala li ummahu ya ummah, pale alipokwenda kumwangalia na mamake ashazimia na nguvu zimepungua, akamwambia lau kanat laki mi'ata nafs, hata ungekuwa na nafsi au roho 100. Fakharajat nafsan nafsan, alafu kila roho ikatoka moja baada ya pili, yani ukafa mara 100. Ma taraktu dini hadha, siwezi kuiwata hii dini yangu. Fa inshiti, ukipenda mama kula, wa inshiti fala taakuli, na ukipenda usile nshauri yako. In ahbabti, ukipenda ashrabi, ukipenda kunwa kunwa. Wa in lam tashai, na kama hutaki usinwe shauri yako, lakini ukakatika roho 100, mimi sibadilishi dini kwa sababu yako wewe. Oh, wanipenda mamako, ambia kweli na nakuheshimu, lakini sikufuati upuzi, sikufuati kupotoka. Wa anzala Allahu fihi aidan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kuongezea katika sura Luqman aya ya 15 kuhusu Sa'd ibn Abi Waqqas, anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya ma'ruf, nenda ukamtembelee huyo mama, si atakakufa shauri yake, hataki kula shauri yake, lakini sahibhuma fi dunya ma'rufa, nenda ukamtembelee, nenda ukakae naye, nenda ukamwambie maneno mazuri. Wattabi sabila man anaba ilayka thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhakikisha baadhi ya misimamo na baadhi ya majaribio ya mtu kama huyu. Mamako akwambie maneno Mungu ankwambia wewe unisikilize, vipi wakataa? Lakini hii ni ibtila, ni majaribio, lazima utumie akili. Huyu mamangu kweli, lakini mamangu bora kuliko Mungu? Nitafuata Mungu, nitafuata mama, nitafuata baba, nitafuata Mungu? Na huyu si mmoja, kuna wengi aya hii iliwahusu. Mwingine ni huyo Sa'd ibn Malik, vile vile alimwambia mamake, na alikuwa akisimama naye na akimpa chakula kwa nguvu, mama iwakataa. Alivomwambia mimi nitakufa na kwa sababu mpaka ubadilishe dini, amwambia kufa mara 100, sibadilishi dini. Alafu vile vile
ibtila nyingine, almudhabdhabina baina al-imani wal-kufr, namna watu wa minan nasi man yakulu amanna billahi, ni mtihani mkubwa kwetu sisi. Haya mijidude inaoleta madhehebu ya urongo, hawa watu ambao wanafasiri dini wanavyotaka wao, hawa Mwenyezi Mungu amewaita mudhabdhabina la min haulai wala min haula, hawako kwenye dini wala hawako nje ya dini. Huwezi kuwaita makafiri, huwezi kuwaita Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia sampuli ya watu kama hawa, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, namna watu husema kwa kuwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafafanua watu kama hawa. Vile vile tunapata katika suratul Hujurat Mwenyezi Mungu asema qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu, mfano wa watu kama hawa wanaosema kwa kuwa sisi tumeamini, Mungu asema waambieni hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni waislamu tu peke yake. Walamma yadkhulul imana fi qulubikum, mpaka imani ingie kwenye nyoyo zenu, wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a, mpaka muwe na imani za kisawa sawa na mumfuate na kumtii Mwenyezi Mungu pamoja na mtume yake. Sasa watu kama hawa vile vile ni ibtila kwetu sisi, ni majaribio makubwa kwetu sisi. Tumeona mambo ya mama, tumeona mambo ya Waislamu ambao wanavuruga watu, na sababu ya hawa watu kuvuruga watu ni fitina kubwa sana baina yetu sisi. Mfano nataka kueleza kwa haraka sana, hakuna ikhtilafu kwenye dini. Mfano madhehebu ya kisharia, schools of law au schools of thought au schools of jurisprudence, al-imamu Aba Hanifa, al-imamu Malik, al-imamu Malik, al-imam Aba Hanifa, al-imam Ibn Hanbal na al-imamu Shafi'i wanne, na wengine wengi kina Saad al-Laythi na kina Ibn al-Mubarak, wengi walifika hata 100 au 70 kitu. Hawakukhtalifiana wala elimu yao pia haikuwa ni ikhtilafu, ni kufafanua sharia. Mtu Kenya akifanya jambo fulani sharia itamfunga miezi 6, lakini Tanzania sharia itamfunga mwaka mmoja. Sasa ni sharia ni ile ile, lakini adhabu ya kule ni nyingi zaidi kuliko ya hapa. Hivi ndio sharia zafafanuliwa. Yale aloeleza Shafi'i hayana ikhtilafu na maimamu, lakini ni ufafanuzi zaidi. Kwa hivyo hakuna ikhtilafu za kimadhehebu, haya ni maelezo ya kisharia. Asije akatoka mpumbavu yoyote akaja akaingilia maimamu hawa, yalofanywa na maimamu hawa hakuna mjinga yoyote aweza kuyafanya. Wamechangia pahali wakati Uislamu uko pahali pagumu na elimu yao iko hali ya juu sana. Hawezi kutoka fala au mjinga au mpumbavu yoyote akakufurisha wanaume kama hawa. Kafiri ni yeye. Hakuna ikhtilafu ya mufasirina fasiri Qur'ani, hakuna ikhtilafu za madhehebu katika dini ya Kiislamu, hakuna mashindano katika dini ya Kiislamu. Ni kufahamu tu. Mtu kafiri ni yule mtu anayepelekwa kotini na kusema hakuna Mungu, siamini Qur'ani, siamini mtume Muhammad, huyo ni kafiri. Lakini watu wenyewe wana akili ndogo na hawajafahamishwa vizuri, waenda kumkufurisha, haifai. Kwa hivyo mashindano kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sifa za watu kama hawa, licha kuwa ni warongo, bali ni hatari, ni watu wanafiki. Mwenyezi Mungu asema tena, amewaita makafiri wale watu wenye ndimi mbili, upande mmoja adai imani na upande wa pili hawezi mzigo wa dini, yuko tayari kukufurisha wengine. Tena Mwenyezi Mungu katika suratul Ankabut anatuambia wao hukaa wakasema, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu tabi'u sabilana walnahmil khatayakum. Wewe bwana, mimi nakwambia hichi kitu ni bid'a bwana, na ukikifanya wewe nda motoni, na usipokifanya basi kama ni dhambi mimi nitabeba dhambi zako. Ah, waweza beba dhambi za watu wewe? Hukwambia maneno kama haya. Ili jambo mtume hakufanya bwana, ukifanya wenda motoni. Wewe wagawanya certificate za peponi na motoni? Au wewe wajua kile kilicho halali? Mwenyezi Mungu ameeleza wazi kwenye Qur'ani, lima takuluna lima tasifu alsinatakumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram.
Kwa nini ndimi zenu zasema hili ni halali? Nani amekwambia na Mwenyezi Mungu amefafanua kila kitu? Litaftaru ala Allahi al-kadhiba, mumwingilia Mungu. Na ni mahodari. Na ukiwaona wao kugeuka maneno, kugeuka uso, kujifanya watu wazuri, kujifanya kuna dini mpya, urongo. Mwenyezi Mungu ashataja sifa zao. Hii ni katika ibtila. Sisi pia tujaribiwa. Sikiliza Mwenyezi Mungu awajibu vipi na iwafafanua vipi. Mungu anatuambia pale wanaposema kwa kuwa itabi'u sabilana, fuateni madhehebu yetu au fuateni njia yetu, wala nahmilanna akhta wala nahmil khatayakum, tutabeba madhambi yenu. Mungu anatuambia wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayeweza kubeba dhambi za mwingine. Wa in tad'u mithqala ila hamliha la yahmilu minhu shay'an walau kana dha qurba, hakuna yoyote awezaye hata kama ni mtu wako. Hakuna. Mambo ya peponi ni mazito. Adhabu ya akhera na hisabu yake ni kubwa. Mambo ya kaburini na duniani pia ni mazito. Hakuna yoyote. Yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri, wata mama na baba au wata huyo shekhe, mamako na babako hakufai. Katika mambo yanahusiana. Wamuona huyu Saad bin Abi Waqqas, amwambia mamake, "Ah, wataka kufa, shauri yako." Lakini si kufuru. Sasa hawa vijishekhe vya peni mbili huja wataka kutukufurisha, alafu wanatuambia tutabeba dhambi zao. Sasa Mwenyezi Mungu yuwajibu katika aya 12 ya suratul Ankabut, awaambia wama hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadhibun, hawatobeba dhambi za mtu yoyote, watabeba dhambi zao. Ukikubali kupotoshwa, basi wewe utakwenda na mzigo wako peke yako. Hakuna shekhe wala imamu wala rafiki anayekudanganya kukwambia hili ni sawa na si sawa. Hakikisha, jana nimesoma aya na leo nairudia tena, licha kwa kuwa hawa maimamu hata wakubwa katika nchi watakuja kuturuka, wale wanaopotosha watu na kusumbua watu na kutumia watu ni hatari kubwa. Elimu na uongozi ni kumfundisha mtu kufuata jambo, si kumlazimisha. Dini ni kitu cha kukinai na kufurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anatuambia wama hum bihamilina min khatayahum min shay, vile Mwenyezi Mungu anasema hawa hawatoweza, basi hata viongozi hawatoweza. Siku ya kiyama tutasimamishwa na viongozi katika dunia, iwe ni wa kidini au ni wa kidunia, basi wataturuka. Watasema sisi hatuko na nyinyi. Kwa nini? Watasema hatukuwalazimisha, tumwambia tu mfanye hivi au mnyamaze au mkubali hili, basi nyinyi wenyewe mmekubali. Na watu waishi, maskini ya Mungu, hatujui. Kwa hivyo kuna mitihani tofauti, naeleza mitihani fulani na naendelea kidogo miongoni mwingine. Mfano mtihani aliyopata Sayyidina Nuh, mke wake amemsaliti, amemwambia wewe si mtume. Mke wake naye akaangamizwa, mtoto wake pia alimsaliti akamwambia wewe si mtume na hakuna adhabu. Ustadhi, waonaje pia si mtihani huo mkubwa sana? Mtoto mkubwa sana. Au mke akwambia wewe si mtume bwana na hakuna adhabu. Haida. Alafu waje waangamie mbele ya mato yako. Sasa kweli kama mwanadamu utahisi vipi huyu? Wamtakia kheri, lakini yeye hajali. Ibtila si ibtila, majaribio makubwa sana. Naona sasa haya majaribio upande wa Nuh, majaribio mkewe. Na Mungu asema wadharaballahu mathalan imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu katika mwisho wa suratu Tahrim asema amepiga mfano wa wanawake wabaya, watu wabaya wawili, mke wa Sayyidina Nuh na mke wa Sayyidina Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, walikuwa chini, yani uke wao walikuwa ni wanawake wa mitume wawili wakubwa, mmoja ni Sayyidina Nuh na wa pili ni Sayyidina Lut. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana kwa kukataa utume wao. Hai. Lakini wakaangamia. Ustadhi, wajua yule mke wa Lut amfanywa nini? Huyo mke wa Lut alimwambia wewe si mtume. Yeye hakushiriki katika ngono, hakushiriki katika kwa ubaya, hakufanya anasa mbaya, hakufanya uzinzi wa aina yote. Lakini alimwambia wewe si mtume, hakuna adhabu. Na ni kweli alikuwa akiwapelekea habari wale mabasha? Si kweli.
urongo mtupu. Anayesema hivyo basha yeye. Anayesema hivyo habithi yeye. Upo lakini sana. Hakuna story hizo. Manake wako baadhi ya mashekhe wanasema wao si mashekhe au si mashekhe. Mtu ustadhi hana intellectual honesty hawezi kuwa shekhe. Hakuna tafasiri yoyote iliyosema hivyo. Ila baadhi ya maoni ya vitabu vya watu. Si hadithi za mtume wala si Qur'an. Sasa wewe mimi nakusomea aya suratu Tahrim. Dharaba Allahu mathalan imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, miongoni mwa nani? Mitume watu wema wawili. Fakhanatahuma, kuna khiana zaidi ya kukataa mtu utume wake? Hakuna. Sasa umefahamu vizuri. Sasa hapo upande wa uzinzi waingia wapi? Na wale wamfanya kivyao. Anasema mpaka hata wale malaika waliokuja kwa Ibrahim alafu wakaenda kwa Lut alayhi msalam, yeye pia ndo alienda kuambia mabasha kuna ndogo ndogo. Si kweli, si kweli. Huyo mama alikuwa na baadhi ya wafanyakazi katika nyumba yake. Naam. Akawaambia hawa, huyu bwana atuambia kutatokea nini? Kutatokea gharka kesho. Tutaangamizwa. Sasa sisi tuondoka leo, akaondoka nao juu ya mlima. Wale aliokuwa nao wafanyakazi wake na wasaidizi wake. Yeye akageuzwa gunia la chumvi. Subhanallah. Yeye mpaka leo liko ajabu yenyewe. Liko Petra mpaka leo. Ukimwambia hata jana naliona kwenye TV. Sijapanga lakini jana ninaona kwenye mtandao na TV gunia kubwa, taambiwa hapa ndipo alipo yayushwa. Angeuzwa. Wajua teknolojia ya Mungu, nakwambia ustadi. Ustadi yanunuliwa wapi teknolojia kama ile ya kugeuza mtu gunia la chumvi? Taka tuwageuze hawa magunia ya chumvi. Akia Mungu. Atatupe kwenye mituzi. Akia Mungu. Maana hawana maana. Ikiwa huyo hana maana angeuzwa chumvi na hawa tuwageuza chumvi. Mambo ya au tuwageuze ukwaju afadhali. Subhanallah. Sasa wale walipotoka alitoka na watu 12 ndio ambao walikuwa wakifanya kazi nyumbani kwake na shamba lake. Akamwambia huyu si atutisha, basi sisi tuwatoa. Tena akatoka na mlango wa nyuma. Hakuna aya yoyote wala hadithi yoyote mama huyu alishirikiana na mtu yoyote katika wale walifanya uhabithi wao kivyao. Upo lakini sana. Sasa hiyo ni ibtila. Saidina Nuh Saidina Nuh wakati wake kulikuwa kuna uhabithi. Kulikuwa hakuna. Mwanamke amwambia nini? Sikutambui kama ni mtume. Na Mungu akatoa mifano ya Lut na Nuh, walisema hatuwatambui utume wenu. Pili, hakuna adhabu. Hiyo tu ndio ilitokea. Tumefahamiana vizuri. Vizuri sana. Haya, alafu Nuh pia alikuwa na mtihani mkubwa zaidi. Mtoto wake wa kiume mkubwa alimwambia mwanangu panda juu ya mlima, amwambia la. Mungu amwambia laisa min ahlak, si mtoto wako tena huyu kutoka leo, sahau. Alihuzunika. Sasa hiyo ndio ibtila. Pia katika nini? Majaribio. Mungu akamwambia subiri. Mwingine ni Saidina Ibrahim, watu wake pamoja na babake. Waonaje wewe? Tena alafu Mungu akamwambia nitamwadhibu, sijaadhibu mtu kama huyu. Ibrahim akamwomba kitu kimoja Mwenyezi Mungu. Amwambia ya Allah, namna itakavyokuwa mimi nitaathirika siku ya kiyama unapomwadhibu, hakikisha sikumuona. Angalia angalia alivyo mwema na bado yuamwombea. Tena akamwambia kwenye Qur'ani, la astaghfirunna laka, sitokata tamaa, bado nitakuombea Mungu. Haya, tunaendelea. Baada ya mtihani wa Nuh, tunaona mtihani wa Sayyidina Ibrahim na mtihani wa Sayyidina Lut, na vile vile najata Ibrahim, yani wale watu wake walimchoma. Ustadhi, waunaje mtu awasaidia wa kutia kwenye moto siku 50? Ni mtihani, si mtihani? Ni mtihani. Sasa sisi tuna mtihani gani leo? Mambo yetu madogo madogo ni vile hatujajiweka vizuri. Unajua ustadhi, pia umaskini wachangia kwa hawa watu tudharau. Tungekuwa tuna taasisi zetu, tuna mabenki yetu, tuna makampuni yetu, tuna biashara zetu, tusingekuwa tusumbuliwa na hawa watu. Sasa watu wamvaa nguo juzi, na nyinyi Waislamu mna kitabu cha miaka 1400. Hata aje mtu leo akufundishe kitu au akuibie ardhi au akuibie biashara, mimi hata sijui ufala wetu uko wapi. Ni vile tu suratul Ankabut hainiruhusu wakati wake mwingi, lakini inshallah kesho nitakaja kuja kuonesha watu vipi suratul Ankabut imetufundisha kuwa werevu, pamoja na suratul Rum ambayo ni sura itafuata baada hiyo. Kesho inshallah tutaoneshwa na Mwenyezi Mungu vipi watu baada ya leo kuangalia mitihani. Maana sura hii inaeleza mambo ya maad, mambo ya malipo. Kweli kuna watu wapata adhabu duniani, watakwenda lipo akhera, lakini Mwenyezi Mungu hataki tuishi namna hii.
Mwenyezi Mungu hataki tujaribiwe na wengine. Mungu ni Mungu wa wivu, ataka yeye atujaribu. Sikujaribiwa na serikali, sikujaribiwa na watu ambao si mila yetu, sikujaribiwa na maadui, sikujaribiwa na watu matawut. Mwenyezi Mungu hataki. Sasa ndio tunaoneshwa kwa kuwa Saidina Lut aliambiwa agure na kikaangamizwa au kaangamizwa miji yake yote miwili, na vile vile tunaona Ibrahim alayhi salam pia aligurishwa, na vile vile katika sura hii tunaoneshwa jamii tatu zimeangamizwa. Ihlak almustakbirin, aina tatu. Wa ila madyana akhahum shuaiba, alafu vile vile Thamud, na vile vile wa ila madyana akhahum shuaiba faqala ya qaumi ibudullaha fakadhabuhu fa akhadhathum arrajfa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza aina ya vikosi vitatu, watu wa Shuaib Madian na watu wa Thamud, na vile vile hawa watu wa Musa, kama watu watatu Mwenyezi Mungu amewataja, pamoja na nchi nzima ya Misri kuliangamizwa, serikali nzima. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya ya 39 katika mtihani ambao Musa alioneshwa, walaqad ja'ahum Musa bilbayinati fastakbaru fil ardi wama kanu sabiqin fakullan akhadhna bidhambi. Mwenyezi Mungu asema alipowapelekea alama au onyo wale walokuwa wana kiburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua kwa adhabu. Faminhum man arsalna alayhi hasiban, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewateremshia changarawe za moto kutoka mbinguni, ka kaumi Lutin alladhina amtara Allahu alayhim alhijara wa Adan alladhina arsala alayhim rihan ash-shadid tahsabuhum bilhijara والعرب تسمى الريح العاصفة. نفيلفيلي ومنهم من أخذته الصيحة كثمود وقوم صالح ومنهم من خسفنا به الأرض. نكون وينجين من يزمونغو هفا بيا كنا ماونيشو ماليبو يا واتويما نماليبو يا واتوازوري. تتعنغاليا كو هراكا سانا كوانزا نيوالي واتواوفو كما قارون. من يزمونغو توانبيا منهم من خسفنا به الأرض. في قارون أمفنغولي وأرضي إكميزا yeye na vitanda vyake vya dhahabu na watu 70 walokuwa wamembeba na watu zaidi ya 1000 walokuwa wamemviringa. Tena alivyo hana akili akitembea, alikuwa watu wengine wakishika vietezo vya harufu nzuri, wengine wanambeba na wengine wanzingira wanashika vietezo, yani yuko kwenye sherehe yeye. Ustadhi, wajua watu wakwambia ati ukiweka vietezo ati sijui, wajua vietezo ustadhi vya karibisha malaika. Mashaallah. Naam, harufu nzuri. Pili, hakuna kitu maiblisi au mashetani wale viumbe wanaogopa kama moshi, hawakaribii pahali pana moshi. Sasa watu hawajui kwa nini katika maulidi au katika hitima, wao hawajui sababu yake. Amfanya mtume, wamfanya mitume, sisi nani tusifanye? Atakwambia bid'a. Sijui hiyo bid'a ustadi dictionary gani, mimi neno hilo nalitafuta kwenye dictionary sijaliona, hata kwenye vitabu sijaliona. Haya, alafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa serikali ya Karun au serikali ya Firaun pamoja na Haman. Anasema mfano wao ni mfano wa nyumba ya buibui, ndio sababu sura hii kaitwa suratul ankabut, yani wepesi wao. Mwanadamu pale mfano Mwenyezi Mungu ataka kutuondolea hawa walionao, hawa waliona sisi hawa sasa, au pahali popote, basi Mwenyezi Mungu siku ya pili sisi tutajiuliza, mbona hawa walikuwa jeuri, kumbe hawafai chochote. Basi hii ndio hali ambayo ameikuta Firaun. Firaun ameangamizwa na Mwenyezi Mungu akapiga mfano wake. Anasema mathalul ladhina takhadhu min duni lahi awliya, mfano wale watu walotafuta walinzi pasipokuwa na Mwenyezi Mungu. Kama thalil ankabuti takhadhat baita, mfano wa buibui yule mdudu ambaye amejenga nyumba yake. Fama ahwanu ala Allah, nyumba hiyo iko nyepesi vipi, yani ni dhaifu vipi mbele ya Mwenyezi Mungu. Fahum la yaziduna an miqdara ashra saghira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun, law wangekuwa wajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa mifano. Kwa hivyo majaribio ni subira, hata kufunga Ramadhani pia ni majaribio, ijapokuwa ni majaribio ya ibada, lakini malengo ya Mwenyezi Mungu kwanza ni kutupa afya, pili kufunga au kuswali au ibada yoyote kwa upole. Mwenyezi Mungu apenda watu wasisitizane kwa kuelewana na kutiana moyo.
siku mkufurisha mtu ati hajafunga Ramadhani, usimvunde mtu moyo, wala usimwate mtu akate tamaa, kwa sababu ukimkata tamaa mwanadamu hufika kiwango licha kutukia kufunga au kuswali au jambo lolote, humchukia Mungu mwenyewe akakufuru. Sasa wewe wasema basi mimi sitaki kabisa, sasa hata hakuna hata dini sitaki, haifai. Naam, Mwenyezi Mungu ametuambia ad'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatu al hasana. Sikufika kiwango cha kukufurisha watu au kukata watu tamaa, ni jambo la haramu. Na hii sura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelesha taklif, yani mambo ambayo sisi tufuate kwa akili. Kebu tutukue mfano wa mwisho Mwenyezi Mungu katika ibtila. Ustadh, wewe majirani wa Kristo, una marafiki wa Kristo? No. Una watu nsoma nao wa Kristo? Tele. Una watu Lamu au Mombasa ambao wajua ni wa Kristo? Tele. Wajua na nao kenda Nairobi wa Kristo? Sana. Kwa hivyo kila ulipo wewe lazima utagongana na na watu ambao si mila yako. Sadaka. Au sio bwana? Kabisa. Lakini hawa mashehe wa peni mbili mkazi yao kuwa kufurisha. Sikiliza Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika ibtila, vile vile katika majaribio. Ibtila bi ahli alkitab, tuishi nao. Sasa tufanye nini? Ya ama sisi tutafute dunia yetu au wao watafute dunia yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, wala msajidiliana nao kuhusu mambo ya itikadi zenu, mambo ya dini, illa kwa njia ambazo ni mzuri sana. Kuna maongozi mazuri zaidi ya hayo? Kuna mifano mizuri zaidi ya hayo? Kuna maagizo mazuri zaidi ya hayo? Tena Mwenyezi Mungu akwambia baadhi yao wachache miongoni mwao ni wabaya, illa alladhina zalamu minhum, illa wale watakuwa wabaya, basi wewe sasa usiwe na rafiki na wao. Lakini wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita ahlul kitabi, nao ni Wakristo na Mayahudi, twende nao polepole, billati hiya ahsan, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ilahuna wa ilahukum wahid, Mungu ambaye sisi twamtaka na Mungu wao ni mmoja. Biidhnillahu ta'ala, inshaAllah kesho tutaangalia zaidi katika surati al-Ankabut, na alafu tutapata ile mifano ambayo nimewaambia, pamoja na kuangalia alama za miad katika surati Rum, sura ya 30 ambayo ni bonge ya sura, ni sura kubwa sana. Hii surati al-Ankabut inatufundisha vipi kufaulu duniani kiimani, vipi duniani kufaulu kimipango, na vipi kufaulu kesho akhera katika surati al-Ankabut. Vipi mtu kuweza kupunguza majukumu yake. Sisi leo tuna mengi twafanya ambayo si dharura, kwa sababu hatujui njia za kufuata. Suratul Ankabut inafunza vipi kukaa na watu, na imekupa kila aina ya mifano, kama vile kumwambia Saad bin Waqas namna itakavyokuwa huyu ni mamako. Kweli umemjibu vizuri, lakini bado kamtembelee, lakini bado kamwangalie. Na hali kadhalika ahlul kitab wa Kristo tuishi nao, tuko kwenye nidhamu ambazo si za kidini. So we must know how to coexist, we must know how to establish harmony and tolerance. Ni lazima tujue vipi kuishi na watu, na majibu na maelezo na vile vile njia za kutekeleza Mwenyezi Mungu ametuonesha katika suratul Ankabut. Tusome Qur'ani na tuijue Qur'ani, ili Mwenyezi Mungu atujalie tufaulu insha Allah mpaka Mungu atakapotujalia. Hapo kesho tutaendelea na sura ya 29 biidhnillahu ta'ala, surati Rum, na baadhi ya mambo yaliyobakia katika suratul Ankabut. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah wenye kuipenda Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah wenye kuitekeleza Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupambe na Qur'ani. Mwenyezi Mungu atufundishe Qur'ani. Mwenyezi Mungu aturuzuku baraka za Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake kupitia kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu atufundishe werevu wa kuishi kwa njia za Qur'ani. Amen. اللهم ربنا اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم ربنا فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا حي يا قيوم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم ربنا أرحم وأحمي جميع عبادك المستضعفين في فلسطين وفي الصومال وفي الشرق الأوسط وهذه البلاد وهذه القارة برمتها اللهم ربنا أرحم واحفظ جميع عبادك وانصر جميع المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم ربنا أنصر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في كل مكان في هذه الساعة اللهم ارزقهم وارزقنا الأمن والاستقرار وارزقنا السكينة والطمأنينة اللهم ربنا أهلك الطغاة والكفر والملاحدة اللهم ربنا زلزلهم زلزالا شديدا اللهم اشدد وطأك عليهم اللهم أرهم عجائبك اللهم ربنا أقطأ الأيدي الحديدية الخبيثة اللهم ربنا أهلك الكفر والملاحدة وأهلك الطواغيت وأعوانهم اللهم أنصر عبادك المستضعفين في هذه البلاد وفي كل مكان وصلى الله على سيدنا محمد وجزاكم الله خيرا أمين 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 يا رب العالمين وأنت كذلك إن شاء الله ndio tumeingia tamati ya kipindi cha thamani ya Qur'an kwa makala ya Jumatatu hii leo. Panapo majaliwa yake Ilahi Manani, insha Allah kesho pia ni siku tutakaposhikana tena na kuendelea katika kipindi thamani ya Qur'an. Asante sana kwa kuniazima kiungo cha muhimu cha sikio na kwa wale ambao wametutazama kupitia mitandao ya kijamii Facebook na yule mtandao wa YouTube. Nasema shukrani kwa kutuazima viungo vyenu muhimu vya jicho na sikio. Inshallah usikilizaji mwanana wa vipindi vilivyosalia jioni hii ya leo kupitia idhaa hii ya Radio Salam. Thamani ya Qur'an tena ni hapo kesho saa 8 afia na uhai zikiandamana. Sunna dua zetu takabali amina rabbi amina Tegea Radio Salam kila siku asubuhi na jioni kwa nasaha za Ramadhan. Ili kufadhili kitengo hiki wasiliana na meza yetu ya mauzo kwa nambari 0723 85 31 4.